Ili kupata video zetu mpya YouTube, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Unyama TZ. Unaweza kuniambia kuhusiana na siri iliyojificha katika familia ya mzee Ngame? Kuhusu siri familia ya mzee Ngame mimi sijui. Na hata ningejua nisingekwambia. Ila kwa sasa nakupa onyo. Mwache huyo. Kwa sababu mwenye makosa ni mimi na sio huyo. Narudia tena. Kwa sasa nakupa onyo. Huyo mwache. Ukihitaji kunikamata, nikamate mimi na sio huyo. Nimemwachia mwanao. Nimegundua kuwa hana kosa. Mimi niseme asante na nibaki tu kushukuru kwa kumwachia mwanangu. Lakini kuna jambo linanitia shaka. Huenda siku za mbele ikaleta hatari. Jambo gani hilo afande? Kuhusiana na siri ambayo unaificha kuhusu mtoto wako. Endapo ikatokea tatizo na kubainika kuwa mwanao anahusika, itakuwa mbaya wewe na familia yako. Mtaadibika kisheria. Ila ni muda si mrefu umetoka kuniambia mwanangu mimi kosa. Lakini mbona maneno yako yanatia mashaka? Ndio, kwa sababu nataka kujua inawezekanaje awepo mtu anayefanana naye mwanao kwa kila kitu. Tena ni mtu ajabu ajabu. Ni wazi unajihusisha na mila potofu za kishirikina ambazo zinaweza kuleta athari kwenye jamii na kitaifa kiujumla. Sasa hapa mimi afande nifanye nini? Kinachotakiwa wewe ni kusema ukweli. Miaka kadhaa iliyopita mimi na mke wangu tulikuwa na tatizo la kutopata mtoto. Ndipo tulikawa tumeamua tuende kwa mganga. Sikilizeni kwa makini. Kutokana na tatizo mlionalo la kutopata mtoto, nimeangalia. Nimegundua kuwa nyinyi wote hamuna uwezo wa kupata mtoto. Sasa basi, nilichokiamua ni kwenda kuomba katika mizimu ya nyoka. Maana ilikuwa hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kuwafanikishia nyinyi kupata mtoto. Sasa basi, kutokana na mizimu ya nyoka, mkeo atapata ujauzito. Sawa? Kamata hii. Kunywa. Kunywa, usiogope. Mpe na mkeo. Usiwe na wasiwasi. Japokuwa hii ni damu ya nyoka, usiwe na wasiwasi, hii si wazuri. Isipokuwa hii ni tiba kwa tatizo lenu. Sasa nataka niwape masharti. Sijui umenielewa? Mwe makini katika masharti ninayowapa. Nimezaliwa
kikaja kuzaliwa kidudu kingine ambacho hakieleweki, kina kichwa la miguu. Mimi nikaamua kwenda kukifukia, nikaja na mtoto ambaye ametimia huyu. Umefanya makosa makubwa sana. Tena bila kunishirikisha mimi. Sawa, mimi nimekuelewa afande, siwezi kufanya lolote bila kukuambia wewe. Sawa. Mimi naondoka. Haya, safari njema. Ni walushe mashabiki, nataka mpige kapela kwanza nielewe masela. Mbona mumeshtuka, musijali, hakuna jipya, ni viji mambo fulani tu ambavyo vimenikuta, asili ya jina bundi kutokana na mkosi. Kila ninachosema bado naonekana mzushi, na mimi hakuna star anekosa mpinzani, atamumba dunia hii mpinzani wake shetani japo